guiwas de mamina. Amina. Kama wewe sio mchawi se mamina. Amina. Akabe mungu na stamina nundu nuise ndane mwoni. Kama wewe sio mchawi se mamina. Amina. Kama wewe sio mchawi peperusha mikono. Amina. Oh, kai mwatangiwa. Inua mikono yako juu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakupenda. Ninakupenda. Samehe dhambi na makosa. Samehe dhambi na makosa. Siku ya leo. Siku ya leo. Ninaamini ndani ya moyo wangu. Ninaamini ndani ya moyo wangu. Umetumana kwa maisha yangu. Umetumana kwa maisha yangu. Chochote ambacho. Chochote ambacho. Kinaweza nizuilia. Kinaweza nizuilia. Kupata neema. Kupata neema. Kiniondokee. Kiniondokee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Simama hapa hivi kwa sababu hiyo. Basi mimi naitwa Shedrack Mutuku. Nimeokoka. Ninampenda Yesu. Saidie na ile ingine sasa. Kwa hivyo mimi ni Yes. Jesus is Lord. Nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Mungu sana kwa sababu ya kurudi Jeusiani. Amen. Mimi wakati tulikuwa na crusade hapa Jeusiani mwaka wa 2010. I was just another boy. Amen. I was a boy. Some say boy. Boy. So I was an usher, I was an instrumentalist, nilikuwa naunganisha vyombo, hata sikuwa najua kuhubiri nini. Nilikuwa najua mwenye dhambi mkubwa hii dunia ni mimi. Nilikuwa najua mbinguni haiwezi kafungulia mtu mlango kama mimi. Lakini Yesu ni nani? Amen. Ngalia mtu muulize Yesu ni nani? Yesu ni nani? Wona cha wendo matendeka. Wimunyanya watie. Ah, Yesu ti muzeo. Kedha ni wendete Yesu tumukunie makobi masio mwamba itu. Hallelujah. Pastor Meshack Nzuki na mke wake mbaye ni mrembo kabisa. Amen. Anakaa kama alizaliwa na mama moja na mke wangu. Hallelujah. Wameumbwa wakaumbika. Mimi nimeoa niko na mke wangu. Tafadhali njoo usalimie watu. Amen. Mke wa pastor hata akakosa kusalimiana wanamjua. This is my kindles. Amen. So don't ask me where am I not is fat. Usiniulize kwa nini siko mkubwa. Angalia yeye na ujijazie. Tusalimie. Watu wa Kiusiani Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unaniona nisalimie hapa kwa hewa. Amen. Mimi ninasikia siku ya leo niko na furaha nyingi na nawapenda sana na Mungu wa mbinguni anawapenda zaidi. Majina yangu ni Judy Shadrack. Shadrack mtukunde huyu. Amen. Na zaidi ya yote ongezea Max, niongezee Max. Ni huyu alafu. Siongeze kitu hapo. Mbona mimi nimesema wewe uko na PO box? Ama na mwana gani? Arudishe mkono. Sema niko na mafuta kuliko wewe. Uko na mafuta. Ya. Sawa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Karibuni siku ya leo na washika ugeni. Amen. Amen. Thank you so much. Pastor Meshack, God bless you so much. Kama si wewe, mimi wacha niseme mbele ya watu na mbele ya TV. Kama si wewe singe kuja hapa. Amen. I just love you. Amen. I just love Jeusiani because of you. Amen. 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 And your wife, you are very wonderful, guys. Amen. Tumekutana hata si miaka, miezi tu. Mm-hmm. Angalia mtu mwambie pastor akikupenda amekupenda. Pastor akikupenda. Na ninaomba leo nikupende. Amen. Najua watu wamekuchukia lakini nikikupenda Yesu amekupenda. Amen. Na hata mimi nikikosa kukupenda Yesu akikupenda kwani iko nini? Aha. Mwambie mtu mimi napendwa na Yesu. Mimi napendwa na Yesu. Na mimi naenda mbali. Na mimi naenda mbali. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. God bless everyone of you please. Kama kuna mahali unaweza keti uketi. Leo sitakuwa na mambo mingi. Inajua watu wamejiandaa, nimeona huko kwa mitandao wale wameojiwa wakisema mimi natarajia kuona Mungu. Basi ukiniona mimi umeona Mungu, maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Amen. Shamba boy anaweza akakwambia mahali kuna papai imeiva. Na hata pia balama kwa sasa hivi matoa nakuenzwa nundu avuko maamunda ni weba. Osuno aku yeke yuke laki ba yethio mayune no mei weyu. So ni mungu kwa miwanga ino ni sipando beki ndo chaku. Na wabi nguwango ni nguwaneo mondhiu. Amen. Sietu ania Yesu Kristo. Amen. Baba katika jina la Yesu na kushukuru mara tena. Ninapoleta neno lako. Neno lako ni roho. Neno lako ni ukweli. Neno lako ni uhai. Najua kuna watu menituma kwao. Naomba tu nafasi katika anga zao. Mtu asibaki wa kawaida.
anga hii ninainena nayo ikapate hata kupokea injili hii. Maana umetutuma tukubirie viumbe vyote. Kila kitu nikitazama mbele yangu, manyumba, miti, mawe iko hapa, chochote ni viumbe maana ziliumbwa na wewe. I pray in the name of Jesus that your word is going to become quick and minister to your people like never before. I pray for my online people. Father Lord, bless them, touch them, minister to everyone according to their expectations for your glory. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Amen and amen. Kitabu kile cha Matthew chapter 13 verse 24 and 25. Nataka kuongea kuhusu kuregeshewa maisha. Kurudishiwa maisha. Kwa nini nahubiri message hii? Nilipofika hapa ile siku nilikuja, pastor alikuwa na crusade kubwa sana hapa. Nikafika hapa na Mungu akaniambia hapana. Hapa kuna ukora wa kiroho unaendelea. Hapa kuna manjangili wa kiroho wameibia watu wa chusiani. Chusiani haifai kuwa hivi. Na wacha ni kuambia ukweli, mimi ni mtumishi wa Mungu na saa ingine na ingiangwa na roho ya kutabiri. I prophesy in the name of Jesus. Amen. That next year a time like now. Chusiani kutakuwa na street lights. Amen. Tunavuta Kenya Power tunailete hapa. Amen. Au jasema amina mzuri wewe. Amen. Nasema tunavuruta Kenya Power tunaileta chusiani. Amen. Next year a time like now. And the Lord will do it for the glory of his name. Amen. If you are not a witch, celebrate Jesus for that. Hallelujah. Na ninatabiri tena katika jina la Yesu. Prophesy. Huko kutaingia vitu ambazo watu wanaonanga sikuwa mbali. Tutaleta mabasi ya kulala hapa. Amen. Tutaleta Equity Bank hapa. Amen. Tutafanya hapa kutajengwa mangorofa. Amen. Ukiona mtu afurahi tukileta maendeleo. Huyo ndiye huwa anakataa vitu nzuri sikikuja. Lakini umwambie kama hata badilika. Siku ni saba peke yake. Amen. Tutakwenda kwa mazishi yake. Na tuishi watu kima aiteke huo. Na tuwaite hao yainge. Nono Biblia yasiando kaeke mundo moye kaledhayo. Amen. Kedha wile bakubia mwai mwene kudhoku. Ne kudhoku. Na basa nabu wangu eh. Na basa nabu wangu. Sitwa ni ya Yesu Kristo. Sitwa ni ya Yesu Kristo. Pe Yesu makofi tena. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akaniambia wewe ukienda hapo ongea. Regeshia watu vitu. Maandiko inasema kitabu cha Yohana 10:10. Mwizi uja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Amen. Amen. Mimi sikatai umeokoka. I don't have any business with your salvation. I have business with your deliverance and with your restoration. Maana mtu ameokoka na anaweza akauawa na mchawi. Mtu ameokoka anaweza akafinyiliwa na mashetani. Mpaka akajinyonga akiwa ameokoka. Mtu ameokoka anaweza hata kajazwa na ndimi. Lakini anakaa kwa fuliza na mkopa, tala, zenga na zile zingine. Lakini bado ni mwana wa Mungu ambaye akona kila kitu. Maana shetani akona dhamira na wale ambao wameokoka. Na kazi yake ni mambo matatu. Kuiba, kuua na kuharibu. Lakini nimetumwa na Bwana niregeshie mtu maisha hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Kama waliiba kitu yako, kaa tayari nitakuregeshea. Kama kuna kitu yako waliua, kaa tayari itafufuliwa. Na kama kuna kitu chako walizika, basi kinakwenda kufufuka. Amen. Sema amina niendelee tafadhali. Amina. Kanisa ya kule online semeni amina. Amina. Pigia Yesu makofi ya kilo kadhaa. Kwa hivyo mtu anaweza akaibiwa. Unaweza ukauliza hizo vitu tatu. Na huyu ni Yesu alikuwa anaongea. Anasema mwizi uja kwa shabaha number 1 ya kuiba. Uniambie wale watu wako kanisani na wale wako nje ya kanisa, ni nani yako na pesa kuliko mwingine? Maana wale wako kanisani ziliibiwa. Walibaki na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nimeokoka na tangi iwe na dini itatu. Na Yesu no nene no kwati ya Yesu kolokolo. Ukwati ya Yesu umise bila kwati ya Yesu. Yesu ni wao kukwete. Amen. Watiwe na ushuda na ni wao tembeana ndawa, utone tendawa ninalea. Kama uko hapa wamekuweka magonjo utapona leo hii. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maana watu wameibiwa vitu vyao. Wameibiwa ndoa zao. Kwani zile ndoa ziko na maradizo unafikiria za kina nani? Watu wameokoka wako na Bwana asifiwe hao. Wanaongea hata lugha zingine uelewi. Lakini shetani alikuja akaiba furaha ya ndoa. Wakabaki tu na kwa hiyo sababu tu anoni. Na ma kwa toy ma satani aimadita levelent. I am Omega counseling. We don't cancel demons. We cast out
demons. Amen. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Ati mtu ameingia kwa ulevi, amekunywa chakari chakara. Alafu naanza kumwambia unajua pombe ni mbaya. Si anajua hata simeandikwa hapo kwa chupa simeandikwa. Consumption of alcohol is harmful to your health. Kwa hivyo huyu mtu si kupenda kwake maana hata saa nyingine unasikianga akikwambia siji wangi nini uwe inanipata. Na kunywa pesa yangu yote siku moja. Kwa hivyo huyu mtu si kupenda kwake. Aliibiwa roho yake ya kumanage maisha yake. Inua mkono sema baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu. Uniregeshie kile niliibiwa leo. Uniregeshie kile niliibiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati nasoma hii maandiko nataka nikuandae. Mimi sitakuhubiria kama pasta wako maana mimi si pasta wako. Nimekuja tu kutangaza injili kwa yule ambaye anataka kuisikia. Amen. Na mimi hata sikuambi ukuje kanisa yetu, sitaki. Maana hata mkija kanisa nisumbua tu. Mara huyu amenisema, mara huyu ameninukia. Hata mkaange nyumbani, hata na ningepewa ruhusa ningeenda mbinguni. Niambie Mungu siwache watu wakae nyumbani, kila mtu ajiombe. Wakija kanisa nisumbua tu. Mara basa, nyangania, nongwetie, mara ethe angania, ambikie. Kuni wa nani ziazilika nyala ni na mon ni yeye angaya ndeje ni kale mbona Yesu yone 10 nele mwezingi ba mna mwikoke Kings Love ikala iko uchusia lakini mlango ikifunguka usikie ni hapa kuja. Amen. Hallelujah. Nina uye kwe kuongea usukoma wako uma mwambani unasukuma unatoka huyu ajui kikamba tukusuka mondo yiende ndio masukuma uma kavalo kama kama mwamba wa sukuma abaluka ndo ka comment kito be kitanda. Amen. Oka kwito te wabaluka te kwa yauke la yenge sioka maandiko masia lilika na bala wabaluke ile na yo kila twende na chalo. Amen. Kwa uwe wama kuyandu ipokea uma pamu ambani. Aha. Oka kinsla beke tandaki na net. Hallelujah. Ndokonia Yesu makobi. Hallelujah. Na tuache wacha ni kuambie we mchungaji unatakanga watu wote wakuja kwako. Uwawezi. Aha. Uwawezi. Uwawezi mina kuambie ukweli. Nduma tona. Andu mevinya kabaku hithi ya ngombe ngili umako teko utongezi andu ekumi. Aha. Ndia utabi ya cha uyo. Amen. Kabaku hithi ya ngombe ngili zianada. Ngili umwe kuteku utongo hizi andu ikumi. Mana huyu kwao ana adhaisu. Na akio ni molea tema. Na akio ni mungu tangwa. Na akio ngeni muki. Ma koma niyaka nizane. Ma yete ete utangwa uoba. Hunde ndo otinu andu. Nukande mtisela waku yoko ku. Ya ndo asume hithi lakini ngombe no mzilo na musau. Wa maingi yake dekani weono kuyo. Nekio maende. Nandu isa iwa maiklo. Atawe Yesu. Amen. Hini kandana ambia nae. Nikito wadhima nzebe, olote enda injili, hindi kakuwane waoni. Amen. Na tuiba, munaona mbema mweso tokea tama uta baso wako. Aha. Tuka wano, hindi paapa isa baibu muoi. Amen. Ni tukutabia sietu wanea Yesu. Hallelujah. Paapa isa baibu munduweza chama yini. Amen. Paapa isa baibu kanisa webu lanetia. Amen. Ketha nutabanaze Yesu weweka. Aha. Peki nukinge wekwetia. Aha. Chapter chaku nikide lile. Amen. Wana mushiriko toku kuna magobi manapa asa wakepe panduwenda. Hallelujah. Tuikwete Yesu endwa. Amen. Na bayi pando pange tumya binya. Aha. Yesu ndatayo. Amen. Besa ni dela. Aha. Kisomo ingeza la. Aha. Kwa ni uti musomi. Uwe na master's degree, ekawe uyo na school leaving certificate. Aendwe dugiza basa mise wa form 4 in Libya. Libya certificate na mundu ina master's yonga mite dugiza injini. Aha. Tina mutu mu yema satani no makole kiliwe. Mazatani no makole kiliwe. Na ametoka huko ni mwalimu mkubwa na amekuja kusikiza injili. Amen. Na ndiye dereva wa pastor huyu anakuhubiria. Hallelujah. Na ana kiburi hii uko nayo. Aha. Sasa ingine umaskini nyingine ndio inakupatianga kichwa ngumu ya bure tu. Aha. Muikindu, wala muikalane kitaka cha ngundu ndwe kwako. Aha. Na basi sasa yako na makopyo mshaiti utabeki ndwe nacho. Aha. Tina mtu huyu yeye umaskini uno uko mimi nawe. Umaskini uno uko mimi. Mwe tanesi ya kiburi. Tanesi ana kiburi. Yesu ndatayewe. Amen. We wao na pastor ya na ukubiu. Utoka na yete kuluzedi na minya tenu. Aha. Atu watethe tuwe Yesu. Amen. Kano mbithu kise wana Yesu ambikite punto. Tewa utuwae bandu. Amen. Indi kanandu enewe. Enene. Komu utuikala nubiliada iseme na metho na maikuona. Wendu enewe. Enene. Onandia tiyo ya silebayo kwewe ya silebabe ngai. Aha. Bono ona ilangiti hithi ukabandu usio nima nyenga ini ukie soko. Hallelujah. Weka uzito kwa mtu mwambie Yesu ametumana kwetu. Yesu ametumana kwetu. Amen. Amen. Kwa hivyo leo ni introduction. Kesho tutaendelea. Amen. Nisomea Mathayo 13:24-25.
Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Asante. Ufalme wa mbinguni, na wakati unasikia Yesu akisema mfano, haimaanishi ni mfano. Kuna point anajaribu kuleta. Asema ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mmoja ambaye alienda shambani akapanda. Ufalme wa mbinguni, nani mfalme? Ni Mungu. Amen. Amen. Shamba ni nani? Ni sisi. Alituumba kwa mpango wake tukae hapa duniani, tutawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama wanaotambaa. Amen. Kwa hivyo alipofanya hivyo akaenda kulala. Adui yake akaja. Akapanda magugu. Twende Genesis. Alipomwacha Adam na Eve shambani na Mungu akarudi kwake. Shetani akaja akamwambia fanya hii na hii na hii. Akapanda magugu. Wakatoka kwa position yao. Sasa siku hizi shetani hakuji kama nyoka vile alienda kwa Adam na Eve. Anatumia wachawi, anatumia waganga, anatumia madevil worshipper, anatumia watu wa Illuminati, anatumia maroho ya kifamilia, anaweka watu mashetani. Kwa hivyo mtu huyo alipoenda akalala, adui, kumbuka si rafiki, adui akaja akapanda mbegu baya. Kuna mtu nimetumwa kwake siku ya leo. Amen. Mwingine nimetumwa kwake kesho. Mwingine nimetumwa kwake kesho kutwa. Amen. Ulianza vizuri sana. Lakini ukifika hapa katikati kisirani ikatokea. Mpango wa Mungu huko umalizia hapo. Maandiko inasema ya kwamba alianzisha kazi njema ndani yetu ni mwaminifu ataikamilisha. Amen. Chochote kinaingilia katikati yako na safari yako ya wokovu, hicho ni kishetani, tutakimaliza leo. Amen. Inua mkono sema kila mbegu ya shetani, kila mbegu ya shetani aliyopanda kwa maisha yangu, aliyopanda kwa maisha, magonjwa na kuhangaika, magonjwa na kuhangaika, yani waachilie by fire, waachilie by fire. Ngoza mtu sema fire. Sijasikia. Fire. Mtu aunganishe mikono apigie baba yangu wa kiroho makofi mazuri. Hallelujah. Apostle Mesha Kilo. Hallelujah. Mozozo, mozozo, mozozo. Mozozo. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo wakati mtu huyu alipanda mbegu, alianza biashara. Wacha sasa wewe si mkulima, wacha tuongee na biashara. Alianzisha biashara kukiwa kuzuri. Lakini adui yake akaja. Alipofunga biashara naye akaenda akakuja akamwaga mwaka mobiti pe moti mudhea wito wa mobiti kana mulewa. Wewe tu biashara ni wako kana momai. Ano mamena biashara wako omana. Amen. Nundu ila wendio koma pe ungiukie etebe bawa chuno bi etabau. Na anu makila sema kita mayano likanduka anekwa maiwa masuku mwae kendo. Hindi ichako kitu ma. Hindi waendi yeba ni mwae kendo. Na angweza uka. Na muita anite. Muita wa mubiti beba wa kwa nanga. Na siyati na nitungila ingi kabisa. Kedha pe mundu isokoyu. Na edha wiwabangu idhukise injili wana tatu kukia na wimuoy. Nikuya hati masama kunima nini muno. Tikuika kiko mbaka kila mundu asio. Anduani mbasa wana weta. Angemaimba kundukuta imbwa tangaza dakamenye tikita kuitika profesa angemakwatitwa imbuso tabiri angemakwatu ne kolokolo wana mundu te kwa siamina e amen ndo mane eba timu ni mwana wa moyo. Hallelujah. Now yes ya fire. Fire. Mimi nilikuwa nafikiria tukileta crusade hapa mapasta wote wa hii area watakuja. Watakuja. Mimi sijakuja kufungua kanisa. Na sihitaji na nikataka kufungua kwani kanisa ni yako ama ni ya Yesu? Ya Yesu. Tunasaidi kuja tusikize injili. Aha. Si ulikuwa na crusade nikatoka huko, nikakuja kukusikiza. Aha. Sasa shida iko wapi? Aha. Wachai wengi wako kanisani. Aha. Na ni mtabi ati keta pape pastor tumia mabina make bindu. Aha. Aendea ngaiti uombetete. Amen. Nikuya aendea akitinga hiyo tuitete ba. Profesa. Tuibalanya sindu isu kabisa. Tabiri. Na idhembe wengi siki ito nzoka. Sienziwe mmitwale ando bau. Tangaza. Na no mwisichi ya ledi no uimajini pa. Tangaza. Na nuotu mamwika witu utongama. Profesor. Na mubindi itikomute ya si. Aha. Tukio mudho kuwani ya si tuwani ya Yesu. Amen. Na tilasi matubike kani sani. Aha. Tuwa kinaba hatu ibau. Hallelujah. Olota baambi ya se kila kithembi ocha uimu. Kila kithembi ocha uimu. Kimu dhangani wachi usiani. Kimu dhangani wasi. Nikuya ya si tuwani ya Yesu. Kuya ya si tuwani ya Yesu. Anangika, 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 anangika. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Na nipona tiyo kanisani. Tiyo na mubango wa kando. Pona tiyo kanisani. Na no usama oba nini. No wika hata. No usama oba nini. Tabiri. Ako kanisani na no wenda usia iwa. Ngaya tere ya shawite desi. Bibili Yesu ya andekiwe numa uwa kuti ilaya Yesu. Yesu ya ngayu tere ya shawite desi. Ti Yesu. Amen. Yesu ya andekiwe na ancestors. Tutetheze nga ikinuwa mutethe isi okumba. Niwa mutethe isi kumbe tujiji ungamite. Ndiba anduwa wikoke wandukatine kituiki ini choke kwe tetu. Kaneba anduwa wikewa iwa kituiki ini choke kituiki tetu. Nga yusuwe thano honga mietu imutethe isi achoke loa mutethe isi. Tena wangu andaba nasia mchanganyiko maalu. Amen. Na ubiri hapa na ubiri pala lakini yote kuna mtu atasaidika. Amen. Alipo panda akaenda akalala. Adui akaja akapanda. Naongea na msomi. Akiwa class 1 alikuwa very sharp. Akimaliza class 8 he or she was the top. Lakini vile alishindiwa katikati. Hata haelewangi kulienda aje. Ni adui alipanda magugu. Leo itangolewa katika jina la Yesu. Amen. Tulikuwa vizuri tukaanza vizuri tukaenda hata kwa pastor tukashikanishiwa harusi kanisani. Lakini vile tulianza kuitana ngombe kwa ndoa yetu. Hatujui kisirali nitoka wapi magugu ndio yalipandwa. Ujao na watu wameoana leo na kesho washa divorce. Maana kuna mtu anakuja kwa hiyo harusi. Huyo akipanda nzuri yeye anapanda mbaya. Kama ndoa yako iko na shida itapona katika jina la Yesu. Amen. Na kuambia itapona katika jina la Yesu. Amen. Ati msomi alianza vizuri. Sasa sikuizi akiingia kwa class ni kulala tu. Na ajui usingizi inatoka anga wapi. Na mwalimu akitoka usingizi inaenda. Akiingia usingizi inaingia. Ndio mzazi apate kuharibu pesa yake. Kama we ni mtoto unalalanga kwa class. Yesu akufungue katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Lasia mama alikuja kwa kanisa kwa ofisi. Akaniambia pastor msichana wangu anaenda kufanya mtihani wa KCSE. Na nimekuja umuombee accommodating. Alafu ukimuombea mimi nitamtolea sadaka tu ndio Mungu amkumbuke. Nikamwambia mama hiyo umefanya ndio inastahili. Amen. Tukaombea msichana. Kutoka form 1 mpaka form 4 term 2. Ajawi pata ata D plus. Napatanga D minus. Ndia dondos. Amen. Amen. Anapata hii. Tukamuombea. Alafu mimi nakuanga na mafuta. Angalia mtu mwambie pasta anabebanga mafuta. Pasta anabebanga mafuta. Nenezi wewe mauta ni madhungu ni uka mopiu. Amen. Kwetha hii madhungu tanezi ya mondi anezi ya mauta mako. Amen. Nikampatia kachupa ya mafuta. Nikamwambia sasa enda umuanointi mtoto wako. Alipoenda akamuanoint msichana si akafanya mtihani yule. Amen. Alikuwa anapata D. Isote zilipokuja walituma wote wakapiga nduru. Haya ati anaenda university. Mtu amepata zero kutoka form 1 mpaka form 4 term 2. Mwisho wa mwaka amepata university. Amen. Ninaongea hiyo ushuhuda ninasukumia kwa watoto walio hapa. Amen. Kama ulikuwa unapata zero na umefika crusade ya leo. Si upokee hekima ya kwa class katika jina la Yesu. Si upite mtihani uondoe aibu kwenu. Sina kutuma ukapite mtihani kabisa. Amen. Uende university ujengee wazazi wako. Amen. Kipiga makofi neema ikuangukie katika jina la Yesu. Sema amina. Amina. Wacha nirudi hapo kwa mafuta. Hapo kwa mafuta. Angalia mtu mwambie mimi napenda mafuta. Mimi napenda mafuta. Yesu Kristo anasema hivi. Akawatuma Marko 16. Akawaambia endeni mkaombe wagonjwa na muwapake mafuta. Na watapona. Sio sisi tumeleta mafuta? Yesu kwa nini anawatuma waende na mafuta wakapake watu? Yesu ndiye aliwapatia. Hii mafuta hatupatiangi kila mtu, tunapatianga wale Mungu ametutuma kwao. Kwa hivyo wewe wachana mafuta yetu. Maana wale wetu hawalalamiki, wewe unalalamikanga hata hauna vaseline. Hata hujui mafuta kuna lotion, kuna mafuta ya mikono ya uso na unapakanga kile unaona tu. Walia mtu mwambie wewe sasa ingine ongeanga kile kitakusaidia. Ongea ambia mtu hivyo nakwambia, mwambie sasa ingine ongeanga ile itakusaidia. Sasa ingine ongeanga ile inakusaidia. Unena atakasuko wana kitu kilage sio no upinga. Kilage huko no upinga. Wanambi sio opposition nikanao ingaliko hivyo. Mama kama asia, hii mafuta inatolewa kwa watu, usu kumwa mauta no. Wewe umetumia nata. Hii mafuta inatolewa kwa watu, wewe umetolewa ngapi? Kwa wewe no wapi kiwoko umwe amwe.
Look at yourself. Angalia mtu mwambie wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa. Wachana na mimi. Maisha yangu ni yangu. Maisha yangu ni yangu. Shughulika na yako. Shughulika na yako. Hata nitakuja nayo. Aha. Wale wanataka mafuta nitakuja na nitakuuzia. Maana hata mimi sina kampuni ya mafuta. Aha. Ningekuona ingwa atakwambia kidima jama uti tukwati. Aha. Ninguka maitha wewe ni madhuku ninguka mbona era no menda ingune. Amen. Kita mrimu yangu ni ngoza mauta nyine ngoza maya twa ngoza maya twa ngoza. Mafuta ikileta nitachukua. Amen. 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 Hatukua kwa mafuta tulikuwa wapi? Magugu. Tumerudi sasa. Kwa hivyo kuna mtu alipa mama huyu alikuwa anaongea kuhusu mama akaenda akapaka msichana wake mafuta. Na maana shetani alikuwa amepaka mtoto mashetani ya kulala kwa klasi. Aha. Mashetani ikaenda. Aha. Na akafunguliwa. Amen. Na akapita mtihani. Aha. Kuna kitu unaweza kuwa umepandiwa kwa anga yako na hauna habari. Aha. Magugu ni nini kwa dakika chache alafu tutaomba. Magugu namba moja ni mapepo. Unapolala au ruhusi kulala ati nawaza kusumbuliwa kwa ndoto. Aha. Kama unaotanga na mashetani na kufinyilia, unaota na watu wanakukimbiza. Unaota na nyoka zinakukimbiza. Hiyo ndio inaitangwa magugu. Ndio maana unapoota ndoto kama hiyo, unaamkanga ukiwa umesuka hata ukumbukangi kuomba. Bila shetani ameharibu system yako ya maombi. Aha. Inua mkono sema kila mapepo. Kila mapepo. Yanao nitembelea kwa ndoto. Leo yataniwaachilia by fire. Yataniwaachilia by fire. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Number 2, magugu ni nini? Magugu ni maroho ambayo utesa mtu. Aha. Ni maroho ya kutesa. Aha. Sasa toka kwa mapepo kuna zingine ni maroho. Aha. Maroho kama nini? Kuna mtu anaweza kuwa ako na maroho ya kukopa. Aha. Yaani apendangi kukopa lakini anajipatanga amekopa. Aha. Mtu mmoja juzi nikampigia simu nikamwambia nilikuwa nataka nikutumie pesa. Nikutumie kwa hii namba akaniambia hapana pasta itamezwa. Aha. Ati itafanya itamezwa nikamuuliza na nani? Hali hapana hii namba nimevuliza. Aha. Nikasema hiyo ni maroho hiyo. Aha. Maana haitaki akae na baraka. Aha. Akitumiwa ina meza. Kama uko hapa na uko kwa fuliza, ukombolewe katika jina la Yesu. Amen. Wakati fuliza hii kuweko si ulikuwa unakaa. Aha. Ila fuliza tena iko tu unaekala. Aha. Ayu fuliza okie watu ikanutumuona credit. Aha. Anu mekoba makaboka, makakoba credit. Aha. Na ndiye ingizi anusikoba ikakoba simu. Aha. Aenda kwa na kanela ya kuikanga. Unaona ya kuibia. Aha. Mbona unaekala utesi na naona ende. Aha. Na wengine si kupenda kwa ni maroho ya madeni. Aha. Inua mkono sema roho ya madeni. Roho ya madeni. Wewe ni mbegu ya shetani. Mbegu ya shetani. Utaniwaachilia leo. Utaniwaachilia leo. Kama unatamani hiyo si useme fire mara tatu. Fire. Watu wa online. Fire. Hapa kwa crusade. Fire. Maroho ya kukopa kopa. Fire. Fuliza mshwari. Fire. Mkopa na nzenga. Fire. Ikuachilie. Fire. In the name of Jesus. Hati unafuliza unge ana mwingine nilisikia kwa TikTok. Mimi kasema kwa TikTok kwa TikTok yano. Aha. Mundo mwe anezi Asia. Unaamuka hata ujui kama unaongea unaingia TikTok. Aha. Amuka huyo gili yonde to TikTok. Sasa hivi niliona mwingine kwa TikTok anapigiwa simu na hao watu wa kopa. Hello, hey. Habari yako? Kuna vile wanakupigianga simu kama mtu mkubwa. We are calling from Copa, Copa. Are we talking to tutumie nani amekopa nimtumie mara ya mwisho maana hautakopa tena nitumie jina yako for the last time. Hello, are we talking to Leonard Nzioka? Unasikia hiyo jina iko na power Leonard. Aha. Yes you are. We are calling you from Copa Copa. We want to remind you you have a debt of 20,000. Akaanza kusema ati Copa Copa. Copa mulijiba wapi? Akamwambia no, don't pretend. You have our money. And uh-huh. If you don't pay us, we are coming for you. Aha. Uh-huh. Yaani mpaka siku hizi ukiona new number uwezi chukua. Mhm. Ambia mtu unatoka kwa hiyo. Natoka kwa hiyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Watu wamekopa hata mwingine ati anakopa. Sasa unakopa simu ya nini? Surely. Simu inakupea stress. Uwezi kaa unakaa kwa kasimu. Wengine wanakopa ati wavae vizuri. Aha. Mundani wete nitwekala hatu ya thei. Tuye kiangwa. Style isi uki oji. Nangaiya hatu bangi ile tuikala ya twili. Uno inje tuweongele ile mondo ama ingi. Aha. Kanani na kenga na pasta. Upangu wangaiwa ili.
Na yimu nwalikio koba, nendo suka musiko, umuahu, inyanga, nyake wawu. Yui, ewu, na wiki to koba musiko. Aha. Ah, imu wanaku, kaina ubasie situa ni ya Yesu. Amen. Iyo ndi netangwa maroho, ambao ni ya kuja kutesa mtu. Aha. Inakuingina kuambia fanya immorality. Aha. Ah, vijano wetu naono wanatafuna mkuka, siku penda kwa wengine wamekamatwa. Aha. Aki meki tekunu buwa, inyake ya kosa nina inyanganya, na nundu inyanganya imo ya mo ya, na uisi ana nengosionia. Aha. Na asi kisia beba wa mkuka. Aha. Umu ndi utu ikuwa masatani mbaka ma mkuka. Hallelujah. Aya. Hallelujah. Baka ugoro, wengine ati wanakula ile, mini liona shosho yangu ndi alikuwa na, anakula tumbako. Aha. Sasa vijana wandongo anakula tumbako, au theche uona tande. Meno imekaa nyeusi. Aha. Na usigirie ni kupenda kwa ni mashetani. Angalia mtu mwambie utakombolewa. Utakombolewa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wengine hawapendi, wacha kuwaonanga. Si kupenda kwao. Aha. Na najua kama wako hapo wanasikia wanasema sasa pasta anatuelewa. Aha. Huyu pasta ndiye anatuelewa. Wacha kuwaonanga kama hawataki kukombolewa. Wanataka. Aha. Wafungulie mlango. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kijana wewe kuja. Security wewe kuja. Come. Yes you come. Come. Just come. Mpigieni makofi. Hallelujah. Kuja tu. Ya mpigie makofi mpaka hapo. Ajawahi pigiwa makofi na watu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alikuja kanisani. Tuelezee, ulikuwa unatumia gani? Alikuwa anachonga. Alikuwa anachonga mkoka. Yeah. Ehe. Alikuwa anakunywa pombe. Na kunywa pombe? Yeah. Ehe. Songa songa tu hivi. Ehe. Alikuwa tunatumia vitu mingi. Unatumia vitu mingi. Na ukasema umetosha. Umetosha. Ukakuja kanisani. Kanisa. Tangu tukuombee. Sahihi uko sawa. Kama huyu alisaidiwa na Yesu, hata wewe utasaidiwa. Maana yeye ni mtu kama wewe. Hallelujah. Amen. Amen. That is just a ile inaitangwa ya kukuonyesha hapa mbele. Aha. Huyu wewe tuambie yako, tuambie yako. Mimi. Osema tu story ya hapa usihubiri. Yeah. Maana uko na suti. Maubiri utaubiri ile siku. Mimi nimekaa kwa masturbation. Masturbation ni ile mwanaume. Ngoja, ni ile ya mwanaume anajifanyia. Anafikiria niko na wanjiko, alafu anaingia hapo, anafanya. Unaelewa? Ehe. Masturbation umekaa miaka ngapi? 20 good years. Hata nilikuwa najifanyia nilikuwa na ndeta baiskeli. Alikuwa anajifanyia akiwa hata kwa baiskeli. 20 years. Waje unaniambia unajua pasa nimechonga miaka 2. Miaka 2 ni nini sasa? Hako nikapepo kadogo. Hata sahi kashaenda. Ai. Nilikuwa na wanawake karibu 7 hivi na bibi za wake. Oja. Wanawake 7 sasa umetoa wapi? Umeoa? Ah, lafisipo. Oh, ile ya kwenda unapiga, unatoka kwa unaenda kwa wengine na piga. Ah, wachia hapo. Hallelujah. Na Yesu akamsaidia. Aha. Amen. Kwa hiyo hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Amen. Kama utamfungulia moyo mwambie ning'olee hii. Mm-hmm. Hii walifanya kunipandia hii. Aha. Hii si ile nilikuwa nayo hii. Amen. Inua mkono sema kila mbegu ya shetani. Kila mbegu ya shetani. Katika maisha yangu. Katika maisha. Ing'olewe siku ya leo. Siku katika ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya masaa, mimi sitakangi kuombea watu kukiwa na giza. Aha. Nataka nisimamie hapo kwa leo. Amen. Ati nataka uone hiyo kitu unasikianga upendi. Aha. Ulifanya kupandiwa msichana mdogo. Aha. Amen. Amen. Hiyo si yako walifanya kukupandia. Mm. Mami, piga picha kabisa. Hiyo itakusaidia. Aha. Piga kabisa na uzumu uangalie huyo basa vizuri. Aha. Makosa ile unaweza ukafanya ni uchukue picha yangu upelekee mganga. Aha. Mutalia nyinyi kwenu wote. Aha. Mkagwa mwate anieta tozuitwa toa kwa watu ni mzanduko. Aha. Yesu natayo. Amen. Ni muku ulia kumatua mbegu zetu. Tunia zumi ya mbembo. Atujatua sadaka. Sasa pasa kwa nini unatufanyi hivyo. Kwa ni utaki tukibarikiwa. Saa ngapi. Sasa unataka kuenda nyumbani. Ebu shika sadaka. Na ukiona mtu ataki kutoa sadaka nikirisha sadaka. Aha. Sasa uhitaji kuambiwa mambo mingi. Hao ndio wale watu wanachukia Mungu. Aha. Hao ndio nawaitanga wachawi. Aha. Waganga. Aha. Washirikina. Mm-hmm. Autimaa keunya. Aha. And make we no na meno get na elango daba na si ameonge mendi. Aha. Ona. Madete kila umyande mpando. Aha. Kada we no kwenda no endete Yesu kwata ndembo wet. Kukaba ma endwa ningalama. Injili ningarama. Aha. Amen. Amen.
Nitabutie mahali. Mimi si turmangi Asha apeleke. Kama uleti hapa we kaa nayo. Kwanza si we umetulipia kufika hapa. Kwa hivyo niletewe kitu ya sadaka hapa. Shika sadaka yako. Wale mko online kule nyumbani 0712-847-445. Ndiyo namba yetu ya sadaka. Si kutuambia I love Jesus and you are not giving. Uh-huh. Give and it shall be given back to you. Niletee sadaka. Amen. Kimbia. Kama una mfuko, we lete niweke kwa mfuko. Kwa ni yangu si mfuko. We nipatie. Lete sadaka. Tunaanzanga na wale ambao wanasema, hey, lete yako. God bless you. Lete sadaka. Mukikosa kuleta mfuko, mimi naweka hapa. Hey, lete sadaka. Lete sadaka. Lete ile uko nayo. Nipatie sadaka. Alafu ukae tayari ni kuombe. Noinya na atia ile baza waza mbaka mbau. Aha. Noi zao na baza waza aslingi mbau. Noinya noza. Aha. Lete sadaka yako ile uko nayo. Nipatie. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama. Ah, Pastor, Mungu akubariki. God bless you. Aya, Pastor. Aya. Kumbe wachungaji wamekuja. God bless you so much. Hakuna muweza kama wewe. Hakuna. Karibu sana. God bless you. Nitakuombea. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Sijaona neema kama yako. Hakuna. Bwana Yesu. Bwana wa mabwana kuna. Leta sadaka yako tu. Leta tu. Wewe hakuna. Mungu kama wewe. Unaweza. Unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza. Semeni anaweza. Unaweza Bwana. Bwana wa neema. Unaweza Baba. Unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza. Unaweza Bwana. Endelea kuleta sadaka yako. Endelea kuleta sadaka yako. Leta ile uko nayo hata kama ni ngapi. Hao watoto hawa ndio utaona vile Mungu atakuja kuwainua. Leta sadaka yako tu. Wale wanataka kutuma kwa M-Pesa, God bless you Anon Kazungu. M-Pesa yako imefika. Anthony Mutua kupitia KCB sadaka yako imefika. God bless you. Wale mnatuma kwa M-Pesa zinafika. Tuma sadaka yako tu. Usikue shambiki hapa. We don't need mashambiki hapa. Mashambiki ni wa mpira peke yake. God bless you Priska Kasimu. Tuma sadaka yako. Leta hapa, weka hapa kwa kikapu. Alafu una uko hapa kidogo tu. Umesikia kabisa unataka maombi. Njoo tu ni kuombe. Njoo tu ni kuombe. Kiburi ni mbaya sana. Kiburi ni kitu kibaya sana. Tumepakwa mafuta tofauti. Naweza kuwa nimepewa ya kuponya. Aha. Mwingine amepewa ya miunjiza. Aha. Yote tumepewa na roho moja. Amen. Nataka kuombea wagonjwa wote. Hata amen. Kama waliambiwa umegonjeka nini. Aha. Hakuna ugonjwa Yesu hawezi akaponya. Amen. Watu wanaota ndoto mbaya. Watu wamekwama kwa madeni. Ada sahi naitisha sadaka unasikia kuleta. Kuja mami kama unakuja. Weka tu hapa. Unasikia unataka kutoa na hauna kitu. Njoo ni kuombe tu. Utaona Mungu wangu. Between now and tomorrow. Utafika hapo ukiuliza hapo wapi huyo pastor. Nataka kusimama na hii crusade. Amen. Maana Mungu atakutendea muujiza. Amen. Kwa hivyo wale mko mbali tafadhali karibieni hapa. Sisi wote let's come on this side please. Wale mko mbali karibieni hapa. Wale wa kuangalia endeleeni kuangalia tu. Ilikuwa naubiri mahali pengine nikawaambia, unaona hivyo mnaniangalia? Eh, siku moja mtaniangalia kwa TV. Aha. Wananiandanga sasa TV ya Kenya 1. Aha. Na niliwaacha tu hapo na kiburi yao. Aha. Wacha na kiburi hapa. Hapa hakuna mambo mingi. Hapa ni kutafuta Yesu. Amen. Uwezi chochote bila Yesu. Aha. Na Yesu hawezi akajileta kwako, atanitumia mimi. Amen. Na hao mapasta unaona hapa. Amen. Amen. Nimeona Pastor Betty, nimeona Pastor Felix. God bless you so much for coming. God bless you and may God expand your ministries. Amen. Na ile neema Mungu ametupatia iingie kwenu marandufu katika jina la Yesu. Amen. Naomba tusongee pande hii please. Sisi wote tukuje hapa hii. I want us to worship the Lord. Umuabudu Bwana tu. Umwambie Bwana nisaidie.
Naomba msaada wako. Naomba msaada. Nisaidie tu hii tuende pale hivi. Pale hivi. Alafu utaniongezea tembo kidogo tu. Yes, sir. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Mwambie baba. Pastor Judy Masi. Ninajua unanipenda. Baba yangu. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Moyo wangu wakutafuta. Moyo wangu wakutafuta. Baba. Moyo wangu wakutafuta. Moyo. Na ukishuka usiniwache. Moyo wangu nakungoja. Moyo wangu nakungoja. Moyo wangu nakungoja. Moyo wangu nakungoja. Kuna kitu cha nisumbua. Kuna kitu cha nisumbua. Kuna kitu cha nisumbua. Kuna kitu cha nisumbua. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Nakuomba utende jambo baba. Nakuomba utende jambo. Nakuomba utende jambo. Nakuomba utende jambo. Nakuomba usinipite. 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 Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Baba yangu twakulilia. Baba yangu twakulilia. Naomba msaada. Ninaomba msaada. Ninaomba msaada. Ninaomba msaada. Ninaomba msaada baba. Ninaomba msaada. Oye ninaomba msaada. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Kuna kitu cha nisumbua. Kuna kitu cha nisumbua. Kuna kitu cha nisumbua. Nakuomba nisaidie. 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 Mikono yangu ninainua. Mikono yangu ninainua. Mikono yangu ninainua. Mikono yangu ninainua. Kwa dini zako baba. Niza milele. Baba, fadhili zako baba, ni za milele.
milele. Msaada wako Baba ni wa milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, neema yako Baba ni ya milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Baba, msaada wako Baba ni wa milele. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Baba nisaidie. Angalia Bwana.
nisaidie kufuta ongea na Bwana Yesu tu mwambie Bwana nifalie kuna kitu walinipandia kukalika ukulilie Bwana tu mwambie Bwana nisaidie ukainue sauti yako ongea na Yesu kama baki nayo mwambie Baba unirekeshe kuona unirekeshe afya yangu unirekeshe masomo unirekeshe ndoa yangu uniondolee matatizo inua sauti yako Bwana anaweza akakusikia atasema ombeni nanyi mtapewa tafuteni nanyi mtaona ni masaa ya kumwita Bwana umeita daktari haujasaidika umeita watu haujasaidika sasa mwite Yesu mwambie Yesu nisaidie siwezi bila wewe Baba siwezi mwambie Bwana Yesu akusaidie la baba yanderererere pika la baba yanderererere ikala ko yendara babu yanara ba ikala ko saya binana ma oh my father sikia kilio cha watumishi wako Yesu kuna mama analilia watoto wake kuna mzee analilia ake yake kuna mbabi analilia kwa sababu ya mafao yake hebu Bwana ukasikie kilio Ya Bwana ukatenda kile mwanadamu hawezi akatenda. Pande chuki ate. Niwe Bwana unaweza. Ongea na Bwana tumwambie Bwana nisaidie. Kuna kitu kinanisumbua. Na mpeni la wewe. Kuambia kila roho ya shetani itoke kwa anga yako hata kuambia magonjwa ninakung'oa ninang'oa na mbaya ninang'oa laana ninang'oa kupinyiliwa ninang'oa maroho ya kulala kwa kalamu ninang'oa maroho ya kutokana ninang'oa ninang'oa hata kuomba ukasema kila bado ambapo Yesu akupanda kwa maisha yako ninang'oa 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 kama ukiomba sasa tumia mamlaka tumia the name of the Lord tumia jina la Yesu kama ukisema ninang'oa ninang'oa Kitulo ya kulia maisha ninaking'oa katika jina la Yesu na roho ambayo wachawi walinipandia ninaking'oa ninaking'oa katika jina la Yesu madhabahu madhabahu ya kiuchawi madhabahu ya kuendelea roho ya
Nataka ufunge macho yako kabisa mahali ulipo na uamini. Kuna kitu. Kuna muujiza unatendeka saa hii. Wagonjwa mnapona saa hii. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, kila pando. Kila pando. Katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Na sio wewe ulipanda. Na sio wewe ulipanda. Nimepeana ruhusa. Nimepeana ruhusa. Ing'olewe saa hii. Ing'olewe saa hii. Maroho ya kutesa. Maroho ya kutesa. Kunifinyilia. Kunifinyilia. Umaskini. Umaskini. Magonjwa. Magonjwa. Laana. Laana. Ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Zing'olewe. Zing'olewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zing'olewe. Zing'olewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zing'olewe. Zing'olewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuhangaika. Kuhangaika. Ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Magonjwa. Magonjwa. Umaskini. Umaskini. Madhabahu. Madhabahu. Zinazonisumbua. Zinazonisumbua. Nimepeana ruhusa. Nimepeana ruhusa. Singolewe. Singolewe. Nikisema moja unasema fire. Moja! Fire! Endelea. Fire! Kuwa serious wewe. Fire! Usikue mtu wa dini hapa. Fire! Funga macho. Fire! Kila roho inakusumbua. Fire! Maroho ya kufinyilia. Fire! Maroho ya kuangaisha. Fire! Magonjwa. Fire! Kulala kwa last. Fire! Kuumwa na kichwa. Fire! Kuumwa na mgongo. Fire! Na roho ya kufilisika. Fire! Walio kumatia wewe kipawa. Fire! Mama! Fire! In the name of Jesus. Wait a minute, I want to prophesy to somebody. Amen. Then we are going to close our meeting today. Amen. In the name of Jesus. Mami, I want to pray for you. Acha niongee ki habari yako. Umetoka wapi? Mwani. Umetoka? Mwani. Mwani ni Kenya. Okay. Mungu ananiambia nikuombea matatizo ya tumbo. Namba 2, matatizo ya kuumwa na kichwa. Namba 3, matatizo ya ni mimi naongea. Sawa. Namba 3 nikuombea miguu yako. Kuna shida nyingi sana. Hizo vitu nimeongea unazijua? Unazijua? Zimekusumbua miaka ngapi? Miaka 20 ukisumbuliwa na tumbo. Ulikuwa umenipigia simu ukaniambia. Wewe ngo nile simu ukaambia woka hizo mtu ambaye ni mama wanevu. Tumbo wanevu. Wewe ndio hivi kitu cha mdamusu. Kana wa nitaka dhambi wa nenda leo. Ningaiwa nenda. Ngaiusu hapo na mkosi. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Nimeokoka. Nataka nikutolee mtoto mmoja ya kusumbua sana. Na hii mtoto ni ya kuota ukikula. Utaumia. Miaka mingi mwana. Nani mwingine anataka ni muombe? No people, you are not serious at all. See, the Lord has sent me to speak to you. Amen. Ama unataka sisemu, tuonane tukiwa wili. Sawa.
Amen. Kubwa. Lakini nimeona spiritually ulikuwa unasimama mahali kama hapa hivi. Naamini siwezi vunja. Siwezi vunja. Ulikuwa umesimama hivi. Alafu watu wakakuzingira. Nikaona umechukua kitu kama microphone kutoka kwa mkono wako. Kabisa na wakaenda. Na ukabaki hapo kabisa. Sasa ni nani atanitetea? Si Mungu atakupatia sauti. Amen. Your ministry is going to. Amen. A prophecy for one is a prophecy for all. Amen. I prophesy restoration over your life. Amen. In the name of Jesus. Amen. Father, in the name of Jesus, I set free this young girl. Every spirit of the devil, loose. Come out. Come out. Come out. Devil, come out. Toka mwajibu. Toka mwajibu. Kusijia mkutani. Toka kwa mba yaku. Toka mara moja inakushambulia na moto. Toka kwa hii macho. Achilia macho yake. Achilia. The name of Jesus. Loose. You can go. Loose. Loose now. Loose now. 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 Every devil, give me fire. Here somebody. Fire. Kuna pepo inakula msichana huyu macho. Fire. Akasumbuliwa na macho miaka mingi. Fire. That devil is on fire. Fire. That devil is looting you. Fire. Mwachie mmoja toka. Fire. Achilia. Give me fire. Fire. Tumekamata mashetani. Fire. Nakuambia tunasimama leo. Fire. Kila mbegu ya shetani achilia mtoto. Fire. Achilia maisha yake. Fire. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus Christ, I speak healing and deliverance. Popoleo. Toka. Toka maji yake. Toka kwa hii maji. Toka devil. I'm against you. I am against your kingdom. Loose and go. Loose now. Loose now. Loose. In the name of Jesus, I set her free. Jesus' name. You are free, mommy. Unasikianga wapi? Unasikianga, eh? Unasikianga nini? Inakusumbua miaka ngapi? Sema Bwana Yesu. Asante kwa kuniponya. Sitahangaika tena. Mimi nimepona kabisa. Kwa jina la Yesu. Father, I speak total healing, restoration. Hautaumwa na kichwa tena. It will be just a story to tell. Nilikuwa naumwa na kichwa, Bwana Yesu akaniponya kwa crusade. Na nimetangaza kile Bwana ametenda ni permanent. No demon can joke again with your healing. You are free, mami. In Jesus' name. Come on, I want to pray for you. Moshi, ndugu yake. Ina mikono hii sema kila madhabahu ndani ya mwili wangu ivunjike, ivunjike, niponywe, niponywe, niwachiliwe, niwachiliwe. Come out. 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 I say out. You devil. Your time is up. Umemsumbua miaka mingi. I cast you out in the name of the Lord Jesus. Loose and go. Loose. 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 Loose and go. Loose and go. Loose up. Loose up. Right now in the name of Jesus. Come out. Come out, devil. Come out. Come out. Hey, mwashiria. Mwashiria. Mwashiria laka. Mwashiria laka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Bila uliingia utatoka. Toka. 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 Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Hey, fire uchawi. Uchawi mulimpatia kwa ndoto. Come out. Utaitoa. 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 Toka. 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 Nyoka. Be fire. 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 Come out. We nani? Fire. We nani? Ukuangabi hapa. Amen at you. Ukuangabi hapa. Amen at you here. Amen at you. Ukuangabi. Unamuchipo na nini? Kifo. Kifo unakama hapi. Mundaka kuwa eh. Mundaka kuwa. You want to kill her? Mundaka kuwa. Haya kipiga nuwele. Nia muende. Nia muende. Kwa magonjwa. Kwa kifo. Kwa kuangalika. Kwa yote. Nia muende. Pia nuwele. Pia nu give me fire. Fire. Kuna mangoa wote. Fire. Yo na kibia. Fire. One. Fire. In the name of Jesus. Hallelujah. Pokea maisha yako in Jesus name. Aidi. Wacha nikuambie. Wacha tu nikuambie kwa sababu wewe saa zote unaonanga ni sarakasi. Aha. Ile siku shetani atakushika vile anashika huyu mama. Mhm. Utatafuta pasta na hutamuona. Aha. Unaona vile uko naongoa na saa hii. Siwezi angushwa sasa. Una kitu kwa mfuko, una masomo, una mke, una ndoa, na siwezi angushwa. Hapana, mtu aanguke na atoke akiwa huru. Amen. Alale bila kusumbuliwa kuja mami. Amen. I speak total healing. Hautawaona tena. Hata hii mwili si yako.
watu watakuona nimekurekeshia mwili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hii sio afya yako, afya yako Mungu amekurekeshia. Kile alikuwa amekupandia kimeng'olewa. Mimi ninapanda afya njema. Ninapanda baraka za Jehova ambazo azileti majuto katika jina la Yesu Kristo. I said to free and free indeed. Receive life and life in abundance in Jesus name. Amen and amen. God bless you. Kesho utakuja hapo niambie vile umelala na wewe mami. Amen. Amen. Someone say my father, my God. My father, my God. Kuja dadi, kuja kampia yu. Mungu ananiambia niombee roho inaitwa ya asthma. Nwe say asthma, asthma. Yeah, wewe hata kidogo kichako. Wewe nachoe tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Kwani unafikirianga Mungu akujui? Mungu anakujua. Aha. Wewe ndio unakuanga na kujinua nyingi. Aha. Unajua kuna mtu anasema aenda pastor sio uona hambone. Nitakuona tu. Aha. Mungu anakujua, sio mimi nakuona. Ni amen. Mungu. Amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Aha. Ni kuiya mbuku mnyonyo kwa maamunda. No tagie makwasi baya no menzwe. Aha. Baba bye bye mewiye. Aha. Imekusumbua miaka ngapi? Leo mwaka. Leo mwaka. Walikuambia uko na TB. Tayari nishinda hospitali kwa sababu na TB. Ndio miaka dawa sasa hivi wana miezi mitatu. Kuna miezi mitatu. Kama vile Mungu aishivyo. Na kama vile Yesu Kristo ni Bwana. Aha. Hiyo TB inafika kwisha. Amen. Hallelujah. Hiyo makofi haiwezi kaleta glory hapa. Hallelujah. Mimi nataka nikuambie ukweli, hapo hakuna TB. Amen. That is what we call magugu. Aha. Walikupandia ambao si uharibu mwili wako na madawa, uharibu pesa yako, lakini 2024 ni mwaka wako wa kurekeshewa afya, kurekeshewa pesa yote ulipoteza. Amen. In the name of Jesus. Celebrate Jesus somebody here. Hallelujah. Mimi nimeweka full stop kwa hiyo kisirani, inua mikono juu. Usijali vile watu watasema. Ngoja kwanza nikuulize swali. Unataka kupona? Unataka kupona? Unataka kujua vile watasema? Yeah. Yeah. Amen. That is what I want. Amen. Bana sitaki nikuombe hapa na ufukuze kanisani. Mimi sijakuja kubomoa, nimekuja kujenga. Amen. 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 Hivyo naweza muombea hapa aende kanisani ambiwe wewe ulienda kuombewa hiyo makanisa ya mafuta. Kesho nitakuja na mafuta na nitapaka watu. Amen. Hata wale wanataka nitawapaka saa hii. Hallelujah. Amen. Amen. Bora tupako na tuone Mungu. Mimi usiwezi nikakwambia ukae kanisa ya kwetu. Ukichoka wewe enda. Kwani kwa kanisa letu si mbinguni? Aha. Hapa sio mbinguni. Aha. Mbinguni ni mbali sana. Angalia mtu mwambie mbinguni ni faa. Mbinguni ni faa. Yaani tu ni baza. Na baisi wani kanisa wiki tu mazalapa. Na mtu wiki tu kila wiki tu. Aha. Mbinguni ni kwa Yesu. Amen. Inua mikono ni kuombe. Father, in the name of Jesus, the name above the other name, at the mention of your name, every knee shall bow. And every tongue shall confess that Jesus is Lord. TB is a name. Asthma is a name. Every demon in this body, you are over. Your time is up. Loose and go. Kila pepo ya magonjwa, nimeshika wewe mateka. Toka, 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 toka ndani yake. Mwachilie, mwachilie wende, mwachilie wende, mwachilie wende. I paralyze you. I paralyze your kingdom. Nimevunja madhabahu ya TB. Toka roho ya TB. Toka roho ya asthma. Toka roho ya asthma. Toka, toka, toka. Give me fire, somebody. Fire! Ye moto! Fire! Ipe moto! Fire! Hiyo roho ya ina hiji na jina TB. Roho ina jina TB. Fire! Tunaingoa kwa jina la Yesu. Fire! Asilia mzee! Fire! Asilia mwanaume! Fire! Toka! Fire! Toka! Fire! Toka! Fire! Toka! Fire! Come out! Fire! Come out! Out! In the name of Jesus! Nimeingoa hiyo roho ina jina TB. And I speak the blood of Jesus in every organ of your body. Damu ya Yesu kwa damu yako. Na uwa kila midudu yote inajiita TB. Na ile ingine inajiita, ile majina inajiita. Nimetangaza uponyaji wa mwili na uponyaji wa rohoni. Katika jina la Yesu. Nimeng'oa magugu na nimepanda afya. Divine health. Afya ya kiungu iko ndani yako. Kila alikuwa ametoa sasa nimekurengeshea. Miezi mitatu imetosha. Hautafinyiliwa zaidi ya hapo. Enough is enough. Receive back your life. Receive back your health. Nimekunenea uponyaji kutoka saa hii.
na nimekubariki. Pokea afya, pokea maisha mazuri. In Jesus name. Amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniponya. Mimi sina TB, sina ugonjwa. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Hiyo umesema, pokea katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Because of time, because of time. Kesho tisa tutakuwa tushia anza. Saa 10 nitakuwa hapa. Nifundishe dakika 20, niombee kila mtu yule anataka maombi. Amen. We don't force prayers. We don't. If you feel you're okay, just remain there. But if you need Jesus, utaona Mungu. Lakini naweza kuwa uko hapa na kuna kitu inakusumbua, njoo tu nikuwekelee mkono. Hapa kuna ugonjwa sana sana, wale wagonjwa ndoto mbaya, njoo tu nikuwekelee mkono. Hii mkono hapana, hapana mkono ya fundi wa mbao. Hii fundi wa mili ya watu. Njoo mami, njoo. Father, I speak here. Unataka nikuombee nini? Unasikia ngaje? Lakini si umesahau meno. Meno. Mayo. No, no, supo wa mayo kwako. Kama basi. Kumbe hata kwako kwako. Okay, atu Kiswahili. Nasikia tu inauma. Unasikia inauma? Inauma. Oh, inauma. Miaka ngapi? Si miaka. Ni masiku. Baba, katika jina la Yesu. Hii ni pando ya shetani alipandia huyu mama. Na ninaing'oa katika jina la Yesu. Toka. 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 Toka wewe mchawi. Wewe mchawi ulileta pesa hapa iko na uchawi ukampatia, ukashika yeye. Nimeshika wewe mateka na vuruga utawala wako, na vuruga manabao yako. Come out. Hey, loose and go. Oh, loose and go. Sikia maisha yake. Mwachilie haraka. Mwachilie wewe. Toa ile uchawi uliweka hapa. In the name of Jesus. Na hiyo kitu ulikuwa umemwekea. Ninairudi chawi. Ninarudishia huyo mchawi. Atavunjika hiyo mikono yote. Amen. Katika jina la Yesu. Anachopanda mtu ndicho atavuna. Amen. Walikupandia ukato mkono, wao ndio watakatwa. Amen. Walichimba shimo uingie, wao ndio wataingia. Amen. Nimekutoa kwa mitego yao. Amen. Na huo mkono umepona saa hii na kuendelea in Jesus name. Amen. You are free and free indeed in Jesus name. Amen. God bless you. Hallelujah. Wewe unacheka nini? What are you laughing? Who are you to laugh when Jesus is moving? Who are you? Do you know we can shut your mouth? Wachana kiburi. Mimi si wale wahubiri mnachezea hapa ati wanahubiri unamwambia punguza sauti. I will mute you. Wale wahubiri walikuwa wanachezewa, tumewachana na wao. You cannot laugh when God is ministering to his people. No, no. Nisikia mwingine anakuja kanisani ati MCA amesema punguza sauti. MCA si tumpatie kura akuje kutucontrol. Tutamteremsha. See, I don't joke. Amen. There me, you will see my God. There. Amen. Try. Ah. There me, you will see my God. Amen. If I be a man of God, moto nitaumwamrisha. Amen. We are moving in the spirit of Elijah. Amen. Oh yes. Something will crush you. And Amen. Your people will bury you. Uh-huh. And heaven will rejoice. Uh-huh. Hallelujah. Amen. No, I'm not a pastor this time around. Yeah. No. I'm not a darau kanisa wakati wetu. Uh-huh. Especially in my time. Amen. Maybe you joke with your pastor, but don't joke with me. Uh-huh. Don't. And you don't know us. Ask the witches. Uh-huh. Uliza manevo watch, but they know us. Uh-huh. Amen. Amen. I forgive you, sir. Please don't. Kama utaki mkutano, endo ukacheke huko, ungojea twende ukuje kucheka. I don't like that. And I don't care your title. The oxygen I'm breathing is God. Amen. Natembea kwa neema ya Mungu. Amen. Asiwezi kubali mtu acheze neno. Amen. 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 Yeah. Father, in the name of Jesus, this is your daughter. And you know whatever she needs from you. I pray in the name of Jesus, let there be restoration. Kila pando ya shetani tumeing'oa na tumeharibu. Nimekunenea uzima, nimekunenea maisha mazuri. Leo utalala kama mtoto mdogo. Utaona tena kwa ndoto na hata kwa maisha tena. Katika jina la Yesu. Huyo Yesu nimekimbilia. Nimemuanga kwa maisha yako. Everything is now is okay. In Jesus' name. Amen. Amen. Because of time, wacha tuendelee kesho. Masaa imeenda na huku ni huku si kama kule kwetu. Kuna kuanga na wanyama, lakini mtu yote alikuwa hapa na amesikiza injili, hakuna pepo itakukaribia. Amen. Bless you. Do I know you? I want to pray for you.
leave alone kunijua. Sasa si yule ulikuwa unajua niko kwa kazi. I'm in the office now. Mimi ni mkaba na wakiro. There's a lot of affliction and manipulation happening in your life. You see? Yeah. Yeah, a lot of manipulation. Your efforts and what you have is totally different things. They are witches pursuing and they are very close to you. They are people who know you. They even have your own photos. Wako na picha zako. And they are manipulating you, sir. But you know God loves you. It's not about us. It's not about King's love. But God loves you. In a corner, unapata ngazi. Umeshika kimfuko hivi. Na ukaenda. Na Mungu akakuinua na maisha ikabadilika. Hiyo ndio mimi nakupatia. I'm giving you just 3 months from today. Go and write it somewhere. A promotion from nowhere is coming. God is going to decorate your life. God is going to beautify your life. God is going to crush shame out of your life. And because of you, your family will be respected. For that is the spirit of the living God. Celebrate Jesus, somebody. Hallelujah. Father, I speak restoration and blessing upon your servant. Huyu ni mtu amemuibia maisha yake, amemuibia vitu vyake. Kuna promotion, hata kuna safari kubwa sana naona zilikuwa. Uende na zikakatizo. Nini naona safari zako, hata naona connections za kutoka Kenya. Walikata, lakini Mungu amekuregeshea. Mimi sijaongea na lakini ninaona connection walikata zako za kwenda majuu. Na hivyo ndivyo Mungu atakuinua. I program and I prophesy within just 3 months. God will restore you. God will dismantle shame. Those who had written you off will see the Lord beautifying your life, decorating your life. And God Almighty will receive all the glory in the name of Jesus. Father, I want to thank you because of your word. I want to thank you because of what you have done in my brother's life. Pokea neema sasa. Pokea hata kibali. Umeondolewa kibali. Sasa kibali kimerudi. Katika jina la Yesu Kristo. Hivi haukuwaipika mbele ya watu wote. Inaachilia roho mpya juu yako. Inaachilia kibali cha Bwana. Pokea maisha mapya. Pokea anga ya majuu. Pokea kuelekeshewa. Pokea afya. Pokea kila kitu ulikuwa umepoteza. In Jesus name I pray. Amen and amen. You shall come to testify in Jesus name. Amen. Celebrate Jesus once again. God bless you, sir. All time zimeenda. Time zimeenda. I'd like to pray for every one of you. Amen. Unajua mimi napenda wanaume. Mimi napendaga kuombea wanaume kuliko wanawake. Bana ukiona mwanaume amesema wacha niende nikaombewe. Huyo mtu atatumiwa na Mungu. You are a minister of the gospel. You are a pastor. Mm-hmm. Yes, by calling. God has chosen you. Mungu amekuita kutumikia. I don't care sayu kwa mlevi ama unafanyanga nini, lakini mimi nimekuona Mungu akaniambia huyu ni mhubiri. Amen. Achilia hiyo kipawa ndani yako. Amen. What do you do? Unafanyanga nini? Mkaji wa Batusia. Eh. Nimeshiriki kwa kanisa ya Pastor Meshack. Okay. Nimeokoka juzi. Eh. Nilikuwa mlevi. Mlevi. Ta bangi. Eh. Kiraiko. Alikuwa anafanya mambo mabaya. Eh. Ila tu walikuwa nilikuwa naitwa jina moja. Samani nilikuwa nimeokoka. Kwa na ubili. Sio nasikia. Hallelujah. Now God is Mungu ameniambia niachilie mbando. Amen. You are going to preach better than us. Amen. You are much better than us. Amen. Sisi ile vitu tumefanya sisi ni example. Mungu atakutumia sana. Amen. Na pia lazima nikuombee kitu kinaitwa premature death in your family. There is an odd in your family. Madhabahu ya kifo cha mama inaua watu premature. But not you. It will never touch you. Whether iliua wengine lakini kwako haitaua mtu. Uko na ndoa? Umeoa? Uko na mke? Uko wapi? Ah, kesho kuja na yeye. Sawa sawa. Wewe ulikuwa unataka nikuombee nini? Unataka niombe. Kesho sitakuwa. Kuna mali utasafiri nyumbani. Lakini Jumapili utakuwa. Jumapili utakuwa. Sawa. Nitakuombea na nikupake mafuta kidogo tu. Nikupatia wewe microphone. Utahubiri. Mimi nimepiga gitaa Mombasa Club. Me, I don't like to see people joking. Unajua mimi najua mahali Mungu amenitoa. Na kufika hapa mpendwa ni gharama. Amen. Hii kazi unaona hizi jambo kulete hapa imekula 10,000. Now I cannot allow anybody to joke with that. That is my money. It was my money. I could have eaten with my family. Ningekula na watoto wangu. Ningewapeleka Mombasa wakaogelea. Kila siku natumia above 10,000 kuwa. I cannot allow anybody to joke.
I cut, I will provoke heavens, and everything will fight against you. Amen. Yeah, I'm good when people are good. I'm bad when people are trying to tear me. That's what I want. Na basa mesha ngaundulo kubwa nguina ako. Nuku manaka nape ya ndumeda anako. Aye, teacher kuku. Hata wale muko nyumbani, teacher kuku. Saidie na simu yangu ninone, nione nani anaangalia. Bwana asifiwe. Umeokoka. Unafanya kazi ama unasoma? Umemaliza uko na degree ngapi? Sasa hujamaliza, unaendelea na masomo? Musimalize kabla ijaisha. Tunataka musome. Ah, mangava na tuweke watu wanaongea na ndimi. Kama governor wa Nairobi ni praise and worship. Tunataka musome. Huh? Ukue na degree na bado ni dereva ya pastor. Huyu ako na masters. Na unaona anasimama hapo. Na ana shida, na wewe sikia akipiga kelele. Lakini mtu ako na karatasi mbili. Nilikuwa nafanya kazi na AG yangu. Sasa hiyo ndio inakusumbua una hata mtu niambieni pole. Pole. Nikikasirika kwa sababu ya mtu. Aha. God bless you. Watu mnatazama online. Sijaona mkini support. Mimi nataka pesa. Kuna watu walisema pesa ni mbaya, lakini mimi najua pesa si mbaya. Amen. Watu ndio wako na kisirani. Aha. Mama chenewa. Are you tired? No. Lakini waje tumalizie hapo. Waje niombe hawa wili. God bless you Felista Kenyo tu nimepata sadaka yako. God bless you Abednego kwa mtu wa nimepata sadaka yako. Chaniani nani mwingine ametuma. Wewe nitumie sadaka ya pole. Nilipe yoko nilipe magari yako. Weke kwenye leta mafuta. Usiwahi penda kukazuisha mtumishi wa Mungu. Walichekelea Elisha. Kaongea, "Usitake barangoto wewe." Alikasirika. Mbumbu zikatoka. Naweza ita hizi kutoka park sahi. Aha. Na ingie mpaka kwa nyumba yako. Aha. Na zipite na mlango ya chuma. Aha. Poleni. Sikuwaki hivyo. Ni mchokoro. Mimi ni mtu mzuri. Amen. Sikuwaki hivyo. Na ukikunywa pombe usilete pombe yako hapa. Amen. Unless unataka kuokoka. Amen. Ukivuta bangi peleka bangi kwa mama yako usilete hapa. Aha. Unless unataka kuokoka. Kama huyu. Kuja ndani. God bless you. Amen. God bless you. How are you? What do you like? What do you want me to pray for you? Unataka nikuombe nini? Ninataka nakuanga na shida ya kuanguka. Nakukanga? Sema sitaki hiyo. Sitaki hiyo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakupenda. Nakupenda. Niokoe. Niokoe. Nifungue. Nifungue. Unirejeshe maisha yangu. Unirejeshe maisha yangu. Haya, funga macho. Roho ya kipapa toka. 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 Hapa si kwako. Mwachilie. Mwachilie haraka. Roho ya kifafa, you are time is up. Loose now. Loose him. Loose him now. Loose him now. In the name of Jesus, I destroy you. I paralyze you. In the name of Jesus, come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Let out. In the name of Jesus, I stop it. And I'm going to put you in the name of Jesus. Wata kusumbua tena, nimeng'oa hiyo roho. In Jesus name. Baba, nimebariki mtumishi wako. Mtumie kwa utukufu wako. Nimeachilia sasa neema mpya. Baraka za wokovu ziandamane na wewe. Nguvu za wokovu ziwe na wewe. Katika jina la Yesu. Pokea maisha yako. Nimekurekeshea. Pokea mando. Become a mighty man of God. Become a prophet in the land. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The spirit of God is coming upon you now. Spirit of premature death. Loose. Loose. Premature death, loose. Loose. Roho ya kuua watu. Toka kwa hii familia. Achilia huyu hautaua. Toka maranja. Toka nione. Toka nione. Toka nione. Toka nione. Toa. Roho ya kifo. Toa kuangaisha. Toa kufinyilia. In the mighty name of Jesus, I set you free. In Jesus name. Amen. Jangu anoint. Wende mtumishi wa Mungu pia na kuna kipawa. Cheza vyombo. Unacheza na vyombo. Ah, unaimbanga? Wapi? Oh, good. Sasa kesho ukike mapema kutuimbishe. Sisi. Atuwezi soshea kabisa sisi. Ukifika hapa, mora wewe umeokoka, wewe ingia kwa waimbaji. Imba. Imba kabisa. Sisi hapana ati unajua sini ya ICT, ni Catholic, Speaking Slav, Zwill, LGST. Makanisa ni nyingi za. Tunatumikia Yesu. Sawa. Napa katika jina la Yesu, huyo mtoto ni wako.
kuna nyota kubwa, lakini kuna vitu vya miujiza hapa hapa. Lakini namuombea katika jina la Yesu. Kila pando ambao haukupanda ndani ya huyu brother inainua katika jina la Yesu. Na mimi nimekuongezea juu ya kuimba, ucheze vyombo katika jina la Yesu. Mungu amenibariki mikono yangu kucheza vyombo. Pokea hiyo neema kutoka siku ya leo. Mungu akutumie. Na nyota yako ing'ae kutoka leo. Nimefungua milango ya masomo. Si watu wakuje wasimame na usome, maana wewe ni msomi mkubwa. Hiyo kitu nilikuwa naongea hapa ya ungama na si mchezo, Mungu atakuinua sana katika jina la Yesu Kristo. Na utakumbuka hii crusade ya kwamba kuna maneno yalinenwa kwako na Mungu akayafuatilia akayatimiza, in the name of Jesus. Father, I bless your son. In Jesus' name I pray. Amen and amen. God bless you. God bless you so much, our good people all over the world. Remember, Esho, Leo is day one. Tumechelewa kidogo, we apologize. But tomorrow, believe me, we are going to keep time. We are not going to keep you for long. Saa tisa na nusu will be online there. Please make sure you're doing. Please, kile kitu naomba sana ni mtupe support. Kurusedi ni gharama. Tunatumia pesa nyingi sana. Simameni na sisi. Tutumie kile utatutumia. Mungu wa mbinguni atakubariki. He's the blesser of men, is the lifter of men. Na hawezi akakuacha mikono mitupu. God bless you so much. I will meet again tomorrow. I pray for you. Father, I bless your people all over the world. Bless them. Bless the work of their hands. Bless their families. Bless their ministries. Wengine wabidi. Baba wapanue. Wewe ndiye Mungu unapeana vipawa. Wapeleke majuu. Wainue. Wape vipawa zote. Wale wanataka kutabiri. Nataka kufanya deliverance. Wale wanataka kuimba. Chochote wametamani. Nimeachilia. Bariki familia zao. Bariki hao watoto wanatazama na familia na wazazi wao. Bariki nyumba kusiwe na magonjwa. Nimeng'oa baraka ya mashetani. Pokeeni baraka za Mwenyezi Mungu. In Jesus name I pray. Amen and amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. God bless you so much. Salimia mtu, mwambie tukutane kesho mapema. Tukutane kesho. Salimia.